Taxi imetukimbiza lakini tabii tumevumilia. Kwa sababu lazima watupige tax lakini hiyo tutavumilia basi. Kwa sasa ametushika kwa sana. Ah, very nice, very nice. Huyu ndio ni Mr. Masnacks, Matingting, Mawawao, Manjoti, Mahotdog and so on. Tuko hapa Carnival na tunawakaribisha sana kesho tukuje tuende. Let's keep walking. Aya Tonnie Mpole hapo, Mr. Masnacks, Mawawao, Matingting, Manjoti, Mr. Very Nice. Ndio huyu mimi sasa. Mr. Very Nice. Yeah. Maisha ni fupi ama maisha ni refu? Maisha ni fupi na maisha ni refu kulingana na wewe vile uko. Yeah. Unajua uliamua utatuongeleza kwa duka yako na tumesikia Nairobi imesikia. Unahisi vipi? Nahisi poa na furahi sana na pia nashukuru mafans wangu sana. Yeah. Bado unajiuliza, "Oh Mr. Very Nice, ako na stress ama anatuchocha tu au tusisave tukule tu kesho tutapewa mwili mwingine mbinguni?" Ni nini mbaya? Ah, sina stress. Nasema ishi maisha vile iko. Hapana kuja kujiwekea ma stress, ma pressure. Za kazi gani? Live the life. Eh, usijipe ma pressure. Enjoy your money. Yeah. Watu wasisave. Oh, wasave bado wakitaka lakini kama wataki bado maisha ni ile ile. Si wakizeeka watapewa pesa zao za uzeeni. Hakuna shida. All right, Mr. Very Nice. We are here for the Walker Town. Yeah. Hebu tuambie maybe umejiprepare vipi? Ah, niko sawa huku, nimealikwa huku na niko sawa, niko gagari na ngoja kila kitu. I'm very ready. You're very ready. Yeah. Kuna wasanii ambao wataperform kesho, si kama unawajua wasanii? Nimewasikia but sina kabisa ni na but now I know them. Unajua Nyashinski pale, Bote, Tiwa Savage, yeah. Fali Pupa. Yeah. Nani kabisa unatamani kuona performance yake? Aya Tiwa Savage. Tiwa Savage. Yeah. Kwa nini sio Nyashinski na kidogo Fali mtu wa Lingala kidogo? Kama usikizi Lingala? Hapana, nimependa tu hiyo Bongo. Eh. Yeah. Hebu niambie nao. Kesho umejiandaa vipi kiuno kidogo nini hivi? Kiuno yangu si fiti lakini tutajaribu. Eh? Tutajaribu. Uta make moves. Yeah. Alafu kidogo sherehe kidogo pale Johnny Walker kwa meza. Una sip kidogo, unatengeza coke kidogo. Hiyo nayo lazima. Eh. Lazima tu enjoy life. Life lazima tu enjoy. Yeah. Kwa mafans wako tuambie nini? Nawashukuru sana. Thank you for supporting me. Nawapenda sana. Umesema unapenda Nyashinski ama Tiwa Savage? Nawapenda wote but ni nawapenda wote. Wote? Yeah. Na kumekuwa na issue ya tax. Tumeona Kiaresa hii wanatembea kwa maduka nini nini. Wa Kenya maisha yako juu bado wanakatwa tax. Na wewe uko pale kidogo kwa duka yako, sijui mambo itakuwaaje. Ah, tax imetukimbiza lakini tabii tumevumilia. Kwa sababu lazima watupige tax lakini hiyo tutavumilia basi. Kwa sasa ametushika kwa sana. Eh. Yeah. Hii serikali inatupeleka mbio. Ah, mbio sana. Na hata tunafikiria vile tunaweza shuka. Eh. Lakini bado hujafika stage ya kushuka. Hatujaona stage. Unashuka unaenda wapi? Eh, tungekuwa tumesema stop. Umeona tu kuna sign ya don't stop. No stop, no overtaking. Kwa hivyo tunaenda na hiyo pace. Eh. Yeah. Hebu angalia serikali maybe wapatie advice kidogo. Ah. Kinaweza waambia tu ni waache tu kuovertax wa Kenya sana. Saizi people don't have money. Yeah. Watu wachil kidogo. Tukipata pesa watazidi kututax. Yeah. Because wale makastoma wako kuja pale kwa duka, mkati imepanda, unga imepanda, sukari imepanda. Sijui kama sasa hivi unapatiana madeni kidogo kidogo kitabia deni ilifungwa. Hapana, deni hapana. Deni tuwezi patiana deni. Panga pesa yako vizuri. Deni hapana. Tuwezi kukopesha pesa alafu uende na pesa zetu. Hapana, huwezi enjoy na pesa zangu. Serikali inakopeshwa. Mbona usikopeshe? Ah ah, wakope serikali basi. Mimi wasinikope. Mara Instagram sana kuongea na sisi. Salimia mafans wako. Nimeshukuru pia kubongana nyinyi Sauti TV. I love you. Angalia mafans. Na mafans wangu nawafurahia sana na mnapendeza. Alright. Yeah. Very nice, very nice. Huyu ndio ni Mr. Masnacks, Matingting, Mawawao, Manjoti, Mahotdog and so on. Tuko hapa Carnival na tunawakaribisha sana kesho tukuje tuende. Let's keep walking.